Hello. Morning. Good morning. Nafika kazini saa tatu. Where ni tatu? Wacha nikwambie. For the longest time, I regret kuhama Lungalunga. Do you know mimi? What do you mean nilihama? Si nilihama. Huku niambia, huku ni show. Ah, nilihama. Nilihama, I had to relocate. Huku niambia? Nilihama, like some few months ago. Young man, siko na pesa. Do you know mimi I have been living in Sinai for the past 10 years? Hata si 10, 15. 15 years? Yeah, mimi na my brothers. Tumelelewa hapo before my mom ran away. Mbe ziku na ndugu wangapi hapo hili Sinai? Matano, tunakuanga wa sita kwetu. I'm the pastor. Kaj? Yeah. Oh, simku wengi? Si wengi, watoto watano si wengi. Wata mini kiweza naeza pata sita saba. Okay, ni sawa. I hope utapata unini ule msina atakupatia wa sena wote. No, wala. Hata sija sanitize. Ndo ujue bili hapa ni mimi. Niambia pia unafollow hizi story, hizi propaganda za gava. Ni lazima ni I have to follow it. Kama se kama star for TV tu na ndio intensity yake. Eh? Oh my friend, I need to show. Kani show. Hii gava yenu ni ngaranga na intimidations, fear na propaganda. Kenya kuna corona. Mje ni nimevaa mask kama ni sanitize. Na mbona sijajiko? Kenya kuna hakuna corona. Ni gava inataka tu pesa za UN. Say. You've decided to be that negligent. Eh? Any mbaka? No. And just see this scenario. Ndio. Wewe mko watano queen. Ndio. Umepata corona. Utoke hapo uende uwapelekea wana watu watano. Eh? Hata without hata queen you by the way there is no way mtakumweza kuwa na social distancing. Pata ni kusoni wote mnaweza kuwa mnaangamia. Mimi nimegrea kijiji. 15 years si mchezo. Kama nikukufa ningekufa na cholera, typhoid. She has been trying to tell us every single day. Sanitize, make sure that you have a mask on. Do not wear it for your kazi yetu. For real, just once. At once, just she just respect our boss. For the past 11 years, we have been keeping fire kazi for you, busy. Before that, my boss, my mom didn't do a good day. She was always doing a bad day. Boss, she never back to share lives. Nilipua kazi na bwanake marehemu the late Mr. Wickley. Hata naye saa hii amepata pesa, amepata mwili. Shindi hapa akituingia. Sure. Mama mimi hawezi niambia kitu. Si yani nilipia kazi, nilipua kazi na bwanake. Sasa yani kushtui bila na nini? Kushtui mimi. Akishtui wanata. No. But no, come on. You been hata kutushtua hata kupata sijui hata kufuta sijui hata kufanya nini. No, kama for real yani for once just jaribu tu heshima huyu mama eh? Yani hakuna ile siku hata ishaipita wewe ujaita kumimitate. Do you know that? Mimi mwimitate kitu ya iko kitu kweli. Wewe wanangi venye utembea. No. Utembea hapa ni kama amevaa taipa. No, seriously. Yes, sir, aki actually. Yes. Morning. Morning. How are you, madam? Yeah, I'm good. You guys are good. Yes, we are good. Sawa. Yeah, ndio tutaendelea kufanya kazi. Yeah, no, it's a surprise. Yeah. Sababu kujangi huko na mimi. So, we need to talk. Okay, madam, I think you're talking. Yes, we're talking. Yeah. Have some bad news. Nani mekufa? Mbona vile ulimwa baadaye? No. No. Hakuna mimi nimekufa. Oh. Kwa kwa board meeting sahi. Na tumekana bone tukaona the company is falling. Ina fall kabisa. Na the company cannot continue guys. Continue to do what? Eh? Inafungwa. No, yeah, company haifungwi but kuna retrenchment. Okay, can you just rethink what you're saying? Are you sure? Yeah, imagine, like for me, I've been working for you for more than 11 years. Yeah, I understand. If there is anyone who knows my story, well, it's you. You know, it's me who have been with my brothers, I feed them, we know, and pay school fees, rent, kill a kid. Then where do I start? Where do I go? In computer cars? I'm going to go here and abroad, but. Okay, madam, can't you just have a maybe the rethink of this matter? Ujaribu hata ongea na board. Yeah, we need to use it. Okay, for real, madam, hii ndio kazi ninayopata. Okay, ni sawa. Nitajaribu kuongea na board tena ndio ni kazi itakuwa reconsider tena. Yeah, madam, by the way. Because anyway, tumetoka na wewe, but sana sana wewe, unajua vile tumetoka. 11 years, nimekuwa nikifanya kazi hapa. I know. Tumetoka na wewe, but so, msijali, nitaongea tu na board. Nirudishwe kazi tena. So, endeleeni kufanya kazi. Have a good day. You too. That's why they were mini corona. Is it serious? Yeah.